ya mrengo wa Tangatanga kutoka eneo la Mlima Kenya wanasema eneo hilo limeachwa nyuma kimaendeleo chini ya utawala wa Rais Uhuru Kenyatta. Wabunge hao sasa wanafanya mazungumzo na naibu rais William Ruto kuwasilisha matakwa yao kwake iwapo atabuni serikali ijayo. Mikutano hiyo imekuwa ikiendelea wakidai inalenga kufufua uchumi katika eneo hilo. Tunataka mazungumzo yawe sio mazungumzo ya kuzungumzia vyeo na viti. Nataka tuanzie mazungumzo na yawe yanazingatia tabu na maisha ya mwananchi ambaye tunamwakilisha. Na huo ndio mfumo tumeweza kukubaliana na wale viongozi wengine ambao tutafuata, na kufuatilia huo mfumo tumeuliza na tumeshamuelezea naibu wa rais kupitia ofisi yake ya kuwa tungetaka tuwe na kikao na yeye sasa. Because you know very well that the government that we elected before and the government that came after the handshake is different. As a matter of fact, the deputy president has been idle since that time. So he has a lot of unspent energy. We are really just only focusing at this point and in this phase on economic growth of the country, on getting us back on track. And once we are back on track, then every Kenyan will be happy.